Karibuni sana katika chaneli yenu pendwa ya Dimen TV. Na leo hii kitu ambacho tutaongelea hapa ni jinsi ya kukuza YouTube channel yako. Na endapo una lengo la kufungua channel YouTube yako, basi ni vyema ukafanya mambo haya ambayo nitayaelekeza ili uweze kufanikiwa kuikuza channel yako na channel yako ikaonekana ni channel ambayo inajishughulisha lakini pia ikawa inafanya kazi na kupata malipo kwa muda sahihi kabisa bila kucheleweshewa. Katika dunia hii hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Kila mmoja anapenda kufanikiwa lakini kila mmoja ana ndoto yake ya kuwa nani katika hii dunia. Na pia kila mmoja ana mlango wake wa kupitia pamoja na wa kutokea. Moja kati ya vijana ambao wanaitikisa dunia kwa upande wa YouTube kwa kuwa na wafuasi wengi, yani hapa namaanisha subscribers pamoja na viewers wengi sana, takribani bilioni 11 na ushare, anayejulikana kama PewDiePie. Kijana huyu alianzisha channel yake ya YouTube mwaka 2010, na kipindi hicho platform ya YouTube ilikuwa sio platform kubwa sana kutokana kuwa na watu wachache. Lakini sasa watu watazamaji wa YouTube pamoja na wafuasi wa YouTube wamekuwa kiongezeka siku hadi siku kutokana na teknolojia ambayo inabadilika, hasa kuwa na simu za smartphone ambazo zinakuwa na uwezo wa kusupport YouTube. Katika historia ya kijana huyu ambaye anajulikana kama PewDiePie, baba yake alimsomesha ili aje kuwa mtu mkubwa sana. Lakini ndoto za kijana huyu zilionekana kufifia baada ya kuanza masuala ya kujiunga na YouTube, na pia ilikuwa ni passion yake sana kuandaa video mbalimbali za aina tofauti tofauti ili aposti kwenye mtandao huu wa YouTube. Wakati mwingine alikuwa akienda shuleni, alikuwa hakai masaa yote darasani, alikuwa anachukua na part time, yani muda mwingine kwa ajili ya kwenda kuandaa video za YouTube na kuposti. Ingawa wazazi wake walistaajabu sana na walimshangaa sana kijana huyu, mbona kama ana mtazamo ambao sio, hauna mwelekeo wote. Lakini leo hii tunapomzungumzia mtu kama PewDiePie au PewDiePie, ni mtu mkubwa sana hapa duniani, hasa kwa mtandao wa YouTube, na YouTube huwa wanamuandalia madili special sana. Kila ifikapo mwaka mpya, basi anakuwa anaandaa video special kwa ajili ya YouTube, lakini pia amekuwa ni kama influencer ama tunasema mshauri na mtu ambaye anavutia watu kuitumia YouTube, kwa sababu amekuwa akipokea tuzo mbalimbali kutoka YouTube ambazo tuzo hizo ni za madini tofauti tofauti. Hapa nazungumzia madini ya silver, madini ya goldi, madini ya ruby, madini ya almasi. Kwa hiyo ziko tuzo za aina mbalimbali ambazo hutolewa na YouTube kila baada ya subscribers kadhaa. Na jamaa huyu mwishoni kabisa mpaka tunavyozungumzia hii leo ana subscribers zaidi ya milioni 100. Amepokea tuzo ambayo ni ndoto ya kila mmoja hapa duniani kuifikia tuzo hiyo ya madini ya rubi. Kitu ambacho paka uipate tuzo hii ya ise, uwe umepiga kazi kubwa sana. Lakini pia ukiangalia katika page ya jamaa huyu, ana videos si chini ya 4000 na kitu. Kwa hiyo alianzia mbali sana. Na pia ni mtu ambaye anapiga pesa ndefu sana kwa siku, na inapofika mwisho wa mwezi, basi ni mtu ambaye anadau nono sana ambalo analipokea kupitia mtandao huu wa YouTube, kwa sababu video zake nyingi hata zikiwa na masaa kadhaa au masaa manne zinakuwa nyingine zimefika hadi milioni 10 viewers, huku nyingine zikiwa zimefika hadi milioni 7. Kwa hiyo jamaa ana spidi ya ajabu sana, kitu ambacho wengi wamekuwa wakimshangaa, waamini ya kuwa ni mtu fulani ambaye ni mmiliki mmojawapo wa YouTube. Lakini hapana, naye alianza kama watu wengine wanavyoanza. Baada ya kufahamu historia hiyo fupi ya kijana ambaye anaongoza kwa kupiga pesa nyingi sana kupitia mtandao wa YouTube, na pia amekuwa akishindana na wasanii wakubwa ambao wanajulikana hapa duniani pamoja na channel kubwa za movies na za TV mbalimbali kwa kutengeneza pesa nyingi sana YouTube, huenda nawe ikawa ni moja ya ndoto yako kumiliki YouTube channel ambayo itakuja kuwa kubwa na ikaweza kufikia kiwango cha jamaa alichonacho au ikapita kabisa kiwango hicho. Yapo mambo muhimu
muhimu ambayo inatakiwa uyafanye ili kuhakikisha YouTube channel yako inakuwa na kufikia sehemu ambayo wewe mwenyewe utaridhika, na pia sehemu ambayo wewe mwenyewe hata ukikaa ukirelax basi unakula matunda ambayo umeyapata kupitia juhudi ambazo utaziekeza katika mtandao huu wa YouTube. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya na kuhakikisha juhudi zako za YouTube zinakwenda mbali zaidi na kupata mafanikio makubwa kupitia mtandao huu, basi ni lazima uanze kufanya maombi. Kitu cha kwanza ukiwa unaanzisha kitu chochote kile hapa duniani, maombi ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha kwanza, kwa sababu huku mtandaoni ni sehemu ambayo imejaa kila aina ya takataka unaikuta huku. Hapa utakutana na watu ambao wamejiunga na vyama mbalimbali vya kishetani ili waweze kutimiza ndoto zao, hasa kung'alisha nyota zao ili waweze kufanikiwa katika kila engo na kazi zao wanazozifanya na kuwa maarufu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo itawezesha kupiga hela nyingi sana. Kwa hiyo unapoanza YouTube kufungua chaneli, hakikisha kitu cha kwanza unamtanguliza Mungu mbele kwa kufanya maombi ambayo yatailinda chaneli yako, kwa sababu katika hizi chaneli za YouTube kuna kuwa na mambo mbalimbali, kwa sababu kitu ambacho unaposti kinaweza kisipendwe na serikali ambayo upo chini yake, hasa kwenye video za kukosoa na video nyingine mbalimbali ambazo zitaitibua amani ya nchi, basi unaweza ukawekewa vikwazo, vitu ambavyo vikakukwamisha kuwewe kufanikiwa katika lengo lako. Pia tunashauri si vyema sana ukaandaa channel YouTube kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yatavunja sheria za nchi, kwani utakuwa umekosea na hivyo itakulazimu uingiliwe na kujikuta uko hatiani kwa ajili ya YouTube channel. Kwa hiyo umakini mkubwa unahitajika na maombi yanahitajika, ili unapofanya kazi basi iwe ni kazi ambayo si ya bure, iwe ni kazi ambayo itakupa manufaa baadaye, hata kama hutayaona kwa hapo hapo yatakupa manufaa baadaye. Hiyo maombi ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha pili cha kufanya ili YouTube channel yako ikue zaidi na izidi kupendwa na watu tofauti tofauti ni kuposti video za aina tofauti tofauti zenye maadili, lakini pia video hizo ziwe na mada ambayo itawavutia watu na wapende kufuatilia video zako mara kwa mara. Kwa hiyo ukiwa na YouTube channel, hakikisha kwamba unajitahidi kuposti video nyingi mbalimbali ambazo zina mada ambazo zinawavutia watu tofauti tofauti, lakini pia hakikisha haupitishi siku moja hujaposti video, kwa sababu tunaamini pidi ya YouTube channel pamoja na impression, au kwa jina lingine wana impression inajulikana kama idadi ya muonekano kwa watu. Idadi hii ya muonekano kwa watu au watu ambao wameitazama YouTube channel yako kwa kupitia homepage za YouTube ni pale ambapo unakuwa na video nyingi ambazo impression yake inakuwa kubwa, kiasi kwamba video hizo zinaweza zikasambaa nchi tofauti tofauti. Si kuposti video moja basi unataka impression iwe kubwa, yani dunia nzima iweze kuona. Hapana, kadri unavyozidi kuwa na video nyingi ndivyo channel YouTube yako inazidi kujitangaza kwenye YouTube na kuweza kufika nchi mbalimbali na maeneo tofauti tofauti katika hii dunia, na hata upande wa operamin, pindi ambapo utakuwa na video mbalimbali nyingi ambazo zitasambaa sana na kuangaliwa sana na watu, basi itakusaidia wewe kuweza kupata muda wa kuspend pamoja na operamin, ukaweza kupewa muda wa kutosha kutazamwa kwa upande wa operamin. Kitu kingine cha kufanya ili YouTube channel yako ikue ni kuitangaza channel yako bila kuogopa, kwa kushare linki za video zako sehemu mbalimbali, mitandao mbalimbali, lakini pia kufungua peji mbalimbali za channel yako. Kama sisi Demon TV utakuta katika Instagram ni hiyo hiyo Demon TV, katika Facebook utakuta ni hiyo hiyo Demon TV, katika Twitter ni hiyo hiyo, katika LinkedIn ni hiyo hiyo, na mitandao mingi sana ya kijamii utakuta jina hilo hilo. Kwa hiyo hii inakusaidia sana kuweza kutambulika na watu wa mitandao tofauti tofauti, lakini pia watu wanavyoona jina hili limekuwa kubwa karibu kila aina ya mtandao lipo, basi wanaamini ya kwamba ni kitu fulani, kitu ambacho ni kikubwa sana.
Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa hana lengo la kuangalia channel yako, atajikuta anaangalia kwa sababu ameona jina la channel hiyo limesambaa karibu kila sehemu. Kwa hiyo atajaribu kutazama ili angalie nini kinachoendelea, na kama atavutiwa basi anakuunga mkono kwa 100%, na unakuwa na channel ambayo itafanikiwa na kufika mbali zaidi. Jambo la nne la kuzingatia pindi ambapo unaanzisha channel YouTube yako ili kuwe na kufika mbali ni kuhakikisha hauna timu zozote zile za kimtandao wa kijamii, hasa timu za upinzani. Tunasema kama wewe labda ni timu Mondi au timu Alikiba ama timu Jeshi ama timu nani, vitu kama hivyo vitakufanya basi usiweze kupata wafuasi wa kutosha, kutokana na kwamba umeshajiwekea mipaka we mwenyewe. Mtu hatotamani kukufuatilia kwa sababu ameona tayari una utimu ndani yako. Na ili uweze kunasa vizuri watu tofauti tofauti katika mtandao wa YouTube, na ili uweze kuwavutia wengi, ni lazima usiwe na utimu ndani yako. Pamoja na channel YouTube ambayo utaianzisha, basi isibezi katika upande wa kuishabikia timu fulani, kusema ya kwamba hii ndiyo yenyewe. Hata katika media mbalimbali za hapa duniani ukija kufuatilia, zinakuwa hazina timu yoyote ile, iwe ya upinzani ama iwe timu husika, unakuta hazina timu. Kwa hiyo kila timu inakuwa inatangazwa katika channel hizo, ndio maana channel hizo zinakuwa ni kubwa sana na zinakuwa na wafuatiliaji tofauti tofauti. Mfano mdogo kwa hapa Bongo, tunamzungumzia Millard Ayo. Kama umejaribu kumfuatilia yule jamaa, hajawahi kuposti video ambayo inashabikia timu ya upande mmoja. Mara nyingi video zake ambazo anaziposti, nyingi zinakuwa zinaongelea mambo tofauti tofauti, lakini pia zinakuwa video hizo hazina utimu, na hauwezi kuona utimu ndani yake. Kwa hiyo ili channel YouTube yako ikue, ni lazima usiwe na maswala ya kitimtimu haya, au watu wakajua wewe ni timu fulani, kwa hiyo wataacha kukufuatilia kwa sababu wameshajua wewe ni timu fulani. Kwa hiyo ni jambo moja la muhimu la kuzingatia unapoanzisha YouTube channel yako, na ukitaka ikue na kufika mbali, maswala ya utimu achana nayo, kwa sababu hakuna media ama tunasema radio ambazo zinakuwa na ushabiki na timu fulani. Kwa hiyo hii itakujenga sana kama utakuwa hauna utimu ndani yako, kwamba radio fulani isimtangaze Simba kwa sababu alimfunga Yanga, au Yanga au radio fulani isimtangaze Yanga kwa sababu alimfunga Simba. Unakuta matangazo yote ya kimichezo yatatangazwa kwa pamoja, masuala yote ya kiburudani yatatangazwa kwa pamoja bila uwepo wa timu. Kwa hiyo hii ni ya muhimu sana. Kitu cha tano cha kuzingatia pindi ambapo umeanzisha YouTube channel yako na ili ikue na kufika mbali zaidi ni kuboresha sauti pamoja na muonekano wa video zako. Yaani hapa nazungumzia ubora wa video pamoja na sauti. Pindi ambapo video zako zinakuwa na sauti ndogo ya chini, au tunasema sauti ambayo inakuwa inakera watu, hasa kuwa kwa mikwaruzo pamoja na ufifiaji wa video zinakuwa hazina quality ambayo inahitajika, basi ni ngumu sana kuweza kupiga hatua kubwa katika channel yako, kwa sababu watakuwa wanaamini ya kwamba channel hii inaendeshwa mtu ambaye ana nia tu la kuweka video hizi kwa muda mfupi, baada ya hapo atapotea. Kwa hiyo unapoposti video ambazo hazina quality na hazina muonekano mzuri, basi inakuwa ni vigumu sana kwa watu kuweza kukubali kitu ambacho unakifanya, kwa sababu wanaamini ubora wa kitu, hasa kuwa na sauti pamoja na video, wanaamini ya kuwa channel hii inaweza ikawa ni special kwa ajili ya kuanzisha vipindi ambavyo vitakuwa na watazamaji wengi. Ndio maana kila siku uboreshwaji wa sauti pamoja na muonekano wake unazidi kuboreshwa. Kwa hiyo inabidi ujitahidi katika swala hilo, hapo video zako zitakuwa zinawavutia wengi, lakini pia utakuwa ukipata watazamaji wengi sana sana. Lakini pia hata vichwa vya habari visipishane sana na habari ambayo umeitunga, ama tunasema zisipishane na content, ama tunasema maudhui ambayo yako katika video. Kwa hiyo hakikisha kama unaposti video yako na kichwa cha habari kiwe ni kitu kimoja, visipishane au visisadiki uongo kwa 100%. Kama ni uongo, tunaamini uongo upo, lakini sio ule uliopitiliza. Uwe ni uongo wa kiasi, kama uongo ambao tulionao kwenye channel yetu ya Demon TV, ni watu wake kuongea bila kuonekana. Kwa hiyo huu ni uongo ambao sisi tunao, lakini vitu ambavyo tunavifanya 99% vinakuwa na ukweli, kulingana na mawaidha ya video pamoja na maudhui.
Kitu cha sita ambacho ni muhimu sana na kizingatiwe na mtu ambaye anaanzisha YouTube channel yake ni kuwa na malengo sahihi ya kuanzisha YouTube channel hii, lakini pia aweke nia ya kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupokea malipo, kwa sababu unapoanzisha YouTube channel sio kwamba ndipo utaanza kupokea mapato yako kwa hapo hapo. Lazima kuna hatua inabidi uzipitie ndipo uweze kukubaliwa na viwango vya YouTube, ndipo uanze kutengeneza mapato yako kulingana na matangazo ambayo yatakuwa yakipita au matangazo yale ambayo utakuwa ukilipwa na kampuni tofauti tofauti, ili matangazo hayo yapite katika video zako ambazo unakuwa unaposti. Na pia ufahamu hapa, swala la malipo ya YouTube hutegemea sana na aina za video. Kuna video nyingi, mfano kama video hizi za habari, mara nyingi zinakuwa hazina matangazo mengi. Hapa nazungumzia matangazo special ambayo yapo kwa ajili ya kuingizia YouTube channel pesa, hasa matangazo ya hawa Google AdSense, kwa sababu habari ambayo utakuwa umeposti wewe na mwingine unakuta ameposti na mwingine unakuta habari hiyo anayo. Kwa hiyo unakuta habari moja tayari imeshachapishwa na watu zaidi ya 10 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ni vigumu sana video hizi zikawa na matangazo, kwa sababu wale partner programmer ambao wanakuwa wanapitisha matangazo yao kwenye hizi video wanakuwa wanaamini ya kwamba video hizi zinakuwa na copyright, ama tunasema unakuwa umeweka copy ya video fulani ndani ya video ile. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweka matangazo yao huku akiamini ya kwamba video ile inaweza ikapigwa copyright strike na ikashushwa chini, hivyo ikawa ni ngumu kuonekana kwa matangazo yao. Kwa hiyo inabidi uweke topic mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kutengeneza matangazo tofauti tofauti, hayo yatakupatia pesa kadri ya video zako zilivyo nyingi na zenye maudhui tofauti tofauti. Hii itakusaidia sana na utaweza kupata matangazo mengi mengi ambayo yatakuwa na malipo mazuri. Pia hapa hapa naomba ufahamu ya kuwa YouTube wanalipa vizuri pindi ambapo video yako inakuwa viral sana. Kama video yako ikienda mbali, basi ndipo malipo yako yatakuwa mazuri. Na kama viewers wako watakuwa ni wachache, basi malipo yako hata hivyo yatakuwa nayo ni machache. Kwa hiyo kadri video inavyozidi kuwa viral, ama tunasema inavyozidi kuwa maarufu, ndivyo hivyo hivyo unapata mapato mazuri ambayo yanaendana na mchango wa video yako katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo usiwe na wazo la kusema naanzisha YouTube channel hapo hapo nianze kupiga pesa. Hiyo itakusumbua sana na utakuwa unafanya kazi kiuvivu, kwa sababu wewe lengo lako ni upate pesa na hauna lengo lingine, mfano kama kuweka historia kwamba baada ya miaka fulani hautakuwepo, hivyo unaweza ukaacha kitu ambacho kikaja kuwasaidia wengine huko nyuma, kawa kama historia yako na kumbukumbu ambayo umeitunza katika mtandao huu wa YouTube, kwa sababu tunaamini mitandao hii ya kijamii itadumu kwa muda mrefu na itazidi kuboreshwa vizazi hadi vizazi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kujiwekea historia. Wanasema dunia ni uwanja wa fujo, kwa hiyo kila mtu ana fujo zake anazoweza kuzionyesha kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ndo dunia, acha historia, na historia iliyo nzuri itakuja kukumbukwa miaka na miaka. Kitu cha saba ambacho ndo cha mwisho ni kutokata tamaa hata kama hupokei chochote kutoka YouTube. Hapa kuna wengi sana wanakuwa wanajua kwamba ukianzisha tu YouTube channel umeanza kupokea hela. Hapana. Kwa hiyo kitu hichi kitakufanya sana ukate tamaa, kwa sababu wewe lengo lako linakuwa ni kupata hela moja kwa moja na sio kufanya kazi kwa muda mrefu ndipo uje upate hela. Na kama umefuatilia, kuna ule msemo ambao unasema fanya kazi sana kama mtumwa na uje uishi kama mfalme. Huo msemo ni msemo mzuri kama utautumia kama kujipa moyo katika upande wa YouTube, kwa sababu YouTube unapoanza kupiga kazi kwa kuandaa video mbalimbali hauanzi kupokea malipo hapo hapo. Ni paka upitie viwango tofauti tofauti ndipo utaanza kuruhusiwa kutengeneza hela. Na pia ziko hela za aina tofauti tofauti ambazo utakuwa unapokea katika mtandao wa kijamii YouTube, kulingana na jitihada zako pamoja na kiasi cha watu ambao unazidi kuwakusanya siku hadi siku. Kulingana na video zako zinakuwa zinavutia, zina maudhui mazuri, hivyo itakufanya wewe uweze kupata kiasi kikubwa cha fedha kulingana na jitihada zako. YouTube sio kwamba ni ngumu kiasi kwamba
itakufanya wewe ukate tamaa. Ni sawa sawa na jinsi unavyotumia mitandao mingine ya kijamii. Mfano ni kuulize, kama unavyoposti picha pale Facebook ama Instagram au mitandao mingine ya kijamii, unakuta unaposti vitu mbalimbali. Je, pale kuna faida yoyote unakuwa unaipata? Unakuta hapana, ni kama kitu kama passion ambacho kiko ndani ya moyo wako, ama tunasema ni kitu kama ambacho unapenda wewe kukifanya kila siku, lakini kitu hicho kinakuwa hakikupi faida yoyote. Hivyo hivyo ukiweka nia hiyo na kwa upande wa YouTube, utajikuta unakuja kupokea malipo, lakini wewe kitu hicho ulikuwa unakifanya kama passion, na hii itakupa sana moyo wa kujituma na utaweza kufanya mambo yako mengi mengi kadri uwezavyo, kwa sababu wewe unakuwa na kitu kama passion yako, yani tunasema kitu ambacho unapenda kukifanya. Ni sawa sawa na historia ya huyu jamaa ambaye anaitwa Pierre Dupuy, ambaye alikuwa na lengo la kujifurahisha yeye, lakini pia na kufurahisha wale ambao watamtazama katika peji hii ya YouTube, ama tunasema platform hii ya YouTube. Na pia yeye aliweka ni kama moja kitu ambacho anakipenda sana na ni kutoka moyoni. Kwa hiyo alifanya hivyo, na mwisho wa siku ndiye mtu mkubwa hapa duniani ambaye anategemewa na YouTube. Na pia huyu jamaa channel yake wametazama watu tofauti tofauti hapa duniani kwa kupitia video zake zenye kuelimisha, nyingine zikiwa za michezo, nyingine zikiwa za vichekesho ambavyo anafanya yeye mwenyewe, na pia hata video za magemu ambayo anakuwa akicheza. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli anawavutia watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia na wamekuwa wakijifunza kutoka kwake, na hivyo wengi wamejikuta wakipiga hatua kubwa zaidi na zaidi.